Hii ndo brooder. Brooder inatakiwa ikae kama nyumba ya kumhifadhi kifaranga dhidi ya wadudu wa nje, kwa mfano panya, paka, lakini imlinde yeye na kumtunza mazingira ambayo atayakosa kwa mama na kuyaongeza. Tunasema sisi binadamu tuna akili kuliko kuku kwenye malezi. Ndio maana tunampokonya vifaranga. Tunajua na kuku anahitaji kitu gani. Tunamuongezea vile vitu hapa, sio kule. Kwa mfano kuku wako pale, yeye aliwaza kutoka na vifaranga nje. Nje kuna magonjwa yale ambayo tunakimbia kule. Kuku hana kinga, ni mdogo. Inabidi hapa ingia tengenezwe kinga, ale chakula special cha kuku wa vifaranga. Kimweka kule tunamfaidisha na mama, atakula chakula cha vifaranga. Sasa na anakula sana. Kwa hiyo utajikuta umeharibu. Wadogo hivi wanakula kidogo sana. Kwa hiyo basi tuwatenge wao, tujili nao. Structure hii bwana, kwa nini ipo hivi? Kuna hii nafasi hapa. Ni kwamba hawa wakijisaidia kidondoke chini moja kwa moja. Kwa sababu si unaziona tu juu. Kumbe ndio kinyesi visado viwili kinaingia hapa. Kesho tena viwili. Unakuja kushtuka, landa ina magonjwa ya kutosha. Na wote tunafahamu kwenye hiyo nini ndio bakteria wanapotokea, virusi wanapotokea. Kuna magonjwa ya kutisha mno, kwa sababu na mimi nilijaribia na wenzangu kwenye wakati tofauti. Wakati unaanza kujifunza ufugaji, tulianza na landa. Lakini kuna magonjwa ya kutisha. Kuku waone wazuri hivi wanapotembea. Akiumwa anaogopesha. Anakatisha tamaa, anauma mno. Kwa hiyo kumwepusha, tunaanza kuepusha hawa. Huwezi amini, hapa anatoka kifaranga mpaka mwezi mmoja. Anakaa mpaka muda wa mwezi mmoja. Mpaka mwezi mmoja. Umempunguzia vifo vingi. Muone wanavyokuwa wabaya, wanavyokuwa nje. Ndio kinachomkuta mfugaji wa kawaida. Kifaranga yake anawachia kuku, anatoka nje, tukubaliane kwamba mwisho wa siku atabakia na kuku mama yule yule. Na ndio maana Uswahilini kuku hawaendelei. Lakini ukiwa na hii ukamtoa mwezi mmoja hapa, kesho majirani watakushangaa kwamba kumbe una kuku wengi hivi. Nataka niwaambieni kwamba hii structure rahisi kabisa, hata wewe unaweza kutengeneza nyumbani, usije ukaiogopa. Labda niulize sasa. Hii structure tunaiona, lakini tuliozoea brooders zinakuwa round. Sasa hii naona na kona. Kuna brooders za round ambazo ni nzuri sana. Lakini kwa sababu maalum. Sababu kubwa ni joto. Wasijibane kule, wasijibane huko, wakauana kwenye kona. Lakini practical kabisa. Ukiweka hii taa kati hapa. Alafu ukiweka viwango vidogo vya kuku. Zani vile mkambia 25. Ukiangalia ile duara utakuta kuna kuku 100. Ana maana kama taa za zingua sije wakajibana huko wakauana, wanakandamizana. Lakini tunaweka viwango hivyo vifupi kwa brooder hii kwa sababu tunamaanisha kuku wangapi. Alafu taa inakaa katikati. Na taa hii ni ya kawaida au ni zile mnasema za joto? Hapana. Hii taa ngoja nikutajie budget ili uone urahisi kwamba nawe unaweza kutengeneza. Hili ilianza na ilikuwa hivi. Hivi tu hivi hapo kuna sana. Mbao hizi hapa. Hii ni shilingi 1000. Amepata ndefu kabisa. Ni 1000. Lakini hapana, hii hata hii ndio nataka kuuza moja moja. Kwa hiyo wanakukomoa. Ukiingia hii mama ambao unasema 2500, sisi kwetu huku Kigamboni huku inafika 3000 4000. Kwa hiyo unakuta inakuwa ndefu hivi. Two by two. Wataalamu wanajua. Kwa hiyo hii hapa unachukua mbili tu. Hizi unaweza kupata square. Alafu kuna nyavu hii. Hii nyavu hii mita nzima. Na hapa tumekata katikati. Mita nzima inakuwa ni 4000. Kwa hiyo ukija kujumlisha unajikuta umetumia shilingi 15,000 approach 20. Fundi ukimpa shilingi 10,000 kijana wako mwenyewe ukimuita pale anaweza kukupigia hivi. Kikubwa kuna hii taa. Hii taa ni taa za kawaida tulikuwa tunatumia zamani majumbani ya kawaida tu. Watimia. Ni watimia. Kwa unachofanya hizi ili tusikose zina sifa ya kuungua sana. Maana yake zamani zilikuwa tunapata taabu kuliko hizi energy saver. Kwa hiyo cha msingi nunua boxi. Boxi lake ni shilingi 9,000 unapata taa 10. Unaziweka tu hapo. Hata hizi za kawaida. Tunazotumia sasa hivi. Sio za kawaida. Hizi hapa. Zile za zamani. Hizi hapa. Hivi ziko madukani. Zipo kwenye maduka ya taa, sio maduka ya mtaani. Kwa ya mtaani hazina soko sasa kwa sababu ya joto ndani. Ni sawa.
Zinakula umeme hizi. Zinakula umeme at least, sio sana. Kuna taa za kitaalamu zile wasije wakakudanganya. Mimi mwenyewe nilijaribu nikanunua ile makubwa yanakula umeme unit 7 kwa siku. Kwa 250. Hizo unit 1 mpaka 0.80. Kwa sababu sisi hapa tulifunga kote. Hizi hapa. Tunafunga kote hapo. Kupanga tujia tunafunga kote. Kwa tunajikuta unit 2 kwa siku fresh kuliko 7. Ni kweli. Kwa sababu unajua unaenda nao na hawa hapa taa hii nyekundu wanahitaji siku 20. Joto hili siku 20. Baada ya hapo unachukua taa nyeupe. Unaweka nyeupe. Tunawapozea kuna nyeupe na njano. Lakini hapa pote tunafungaga nyeupe baada ya siku 20. Baba ni muda wote taa imewaka. Kwa hiyo umeona wakati umemwachia kuku wako vifaranga utagundua kuna kifaranga hiki na hiki kinatukumbatiwa. Kuku ana muda na kifaranga chenye nguvu. Lakini hapa kifaranga dhaifu naye amepewa muda wa kupata joto muda wote, chakula muda wote. Mmoja baada ya mwingine anasema shida inaweza kuwa nini, lakini tutaanza kufa tukaona ugonjwa mpaka mwisho wa siku vika nini. Sasa tuligundua nini? Ni kwamba jogoo aliyempanga mwenye lile faranga vile, jogoo alikuwa ni dhaifu. Jogoo yule alikuwa ni dhaifu. Kwa hiyo jogoo akiwa dhaifu na mayai pia yatakuwa hivyo, hata kadhalika na watoto wanatoka dhaifu. Kwa hiyo watoto jogoo lazima awe lijali, awe na nguvu, awe amepitia shida zote hizo, magonjwa eka. Kwa hiyo anakuwa strong. Unaona, kwa hiyo huko ambaye amepitia changamoto nyingi hapa akasimama, huyo ni bora. Huyo jogoo anakuwa ni bora. Hata watoto nao uzao wake utakuwa bora. Sisi tumepoteza vifaranga 7. Lakini ndio tukagundua kwamba kumbe jogoo yule, na bahati nzuri yule jogoo alipo tushamtoa. Tumtoa kabisa. Mmemla supu. Kwa hiyo mama, nafikiri hiyo ndio jibu kwa hiyo changamoto yako. Inawezekana inaenda moja kwa moja kwa jogoo. Alikuwa ndio anaanza kwa sababu ilibidi jogoo aliyekuwepo aliibiwa. Sasa ikabidi huyu ambaye alikuwa taja nikaona niachie sasa. Basi aendelee na hao. Jibu alikuwa vifaranga wa kwanza. Basi jibu ni hilo. Ni mkubwa. Mudu majukumu. Sasa hivi anayamudu. Tuongezee kitu kidogo hapa. Kwa hawa vifaranga hawa kumekuwa na changamoto wengi, kinazobaa tu vinakufa kweli. Yaani kumvusha mwezi mmoja imekuwa tabu kwa watu wengi. Sawa, sababu ziko mbalimbali, ila tuelezee hii ambayo sisi tumetufanya tuwe na buruda namna hii. Sawa. Tumeigusia kidogo, nataka niikazie. Vinyesi vya kuku vimepatia sababu na mchango mkubwa wa kuua vifaranga vyetu. Kwa mfano, anaye bruda yake ambaye akaiweka ya chini. Sawa. Na kuna kinyesi pale. Na ndio wao wanaweka malango kama alivyokuwa kuzungumza. Sawa. Kwa hiyo pale siku moja ya pili, baadaye ndo nakuja nasafisha. Siku 2, siku 3 ndo nasafisha. Ile sio nzuri sana. Kinyesi cha kuku kina sumu, amonia. Sasa mama yao. Mama mtu akitoka kutaga unajua anajisaidia kikubwa. Kiasi kikubwa sana. Ammonium ni sumu, ni hewa ambayo ni chafu. Inahatarisha sana. Na inasababisha vifaranga wapate nini? Shida ya upumuaji. Kifaranga anapata pneumonia. Pneumonia hiyo inaweza kutokana aidha na baridi sana. Lakini pia kwa mfano hapo una taa yako anapataje pneumonia? Sababu nyingine ni ile sumu ya amonia kwenye kinyesi.
Kwa hiyo jitahidi sana kifaranga wako awe mbali na kinyesi. Kwa mfano kama hao walipo hapa. Sawa. Huu mbali. Hapa sasa kuna harufu. Ammonia kutoka. Wanaivuta. Sasa imagine wapo karibu hivi. Wanaivuta kwa wingi, lazima wapo. Kwa hiyo natakiwa iwe umbali kutoka hapa kama hapa. Kuja wanaanzia. Kuanzia sentimita 20 na kwenda juu haina shida. Sentimita 20. Hapo. Natoa mfano kwamba hata hapa sawa. Ipo inapanda. Kama hapo inapanda. Lakini sasa na ile ikiwa karibu sana. Na hata hivyo inabidi kutoa sasa. Huwa tunatoa. Na ammonia ni ile harufu ya kinyesi cha kuku. Yaani ukiingia kwenye banda unasikia harufu na ile ndio ammonia. Inaumiza sana. Badilishwa inakuwa nitrate ndio tunapata mbolea. Nasema kwamba mambo ya kuku ni mbolea mbolea. Matokeo yake magonjwa ya ammonia, ukiacha hiyo pumu, utaona wanatoka machozi, wanafunga jicho na mafua. Hivi kama vipele Hiyo sasa ni ndui. Ndui inatokana na kumwachia mama yao au giza. Mbu anapokuja usiku. Yaani mbu manake ndio kasababisha hiyo ndui. Anawang'ata. Kimng'ata sehemu yoyote anamuingizia ndui. Kwa hiyo kifaranga ambaye anakaa gizani mwezi mmoja hata kinga hajatengeneza atakutwa na ndui. Sasa ndui ikimota kifaranga usoni, haponi. Ikimota mguuni, furahi. Na hiyo lazima utakuwa umefanyia jitihada za chanjo na kumlinda angalau mwezi mmoja asiumwe na mbu. Bado ndo anaendelea taratibu mpaka afikishe mwezi mmoja. Hapa chanjo ni mwezi mmoja. Chanjo mpaka afikishe mwezi mmoja ndo anakuwa ameshamaliza chanjo zote. Sisi tuna chanjo za kienyeji, tutawafundisha kule, lakini tunasema tu za kizungu pia. Lakini za kienyeji kwa sababu zimeprove vizuri, tumezifurahia na tunaendelea nazo hizo. Hayo maji sio maji peke yake, ndio wanasema ya notini hapo. Maji yana ni kumkoti. Yana mambo yake. Sio maji.